Jumamosi tukiamkia Jumapili, kuna watu wajangili walifamia wafugaji kutoka mahali ambapo inaitwa Lakole katika Eldas sub-county, na wakaua mama moja na kijana wake wa miaka 12. Pia walijeruhi msichana wa miaka 7 na mzee mmoja. Kwa bahati mbaya, yule msichana mdogo alipelekwa hospitali hapa Wajia. Ikawa madaktari walisema apelekwe Garissa. Alipofikishwa Garissa, kwa bahati mbaya akakata roho. Kwa hivyo katika kisanga hicho tulipoteza watu watatu: mama moja, mfulana mdogo wa miaka 12 na huyo msichana wa miaka 7. Na kuna mzee mmoja bado yuko hospitali ambaye ako na amejeruhiwa kwa risasi. Hichi ni kitendo cha kinyama ambayo imesababishwa na uhasama tu wa kikabila na tofauti ya kikabila. Ilikuwa ni kulipiza kisasi. Kuna wakati pia kuna mtu mmoja amepatikana ameuawa mahali ambapo inaitwa Igirir katika sub-county ya Buna. Na huyo pia anathaniwa ya kwamba ameuawa na watu kutoka jamii ya Degodia ambayo wanalipiza kisasi ya ile kile kitendo ambacho kilitokea jana.